Zaidi ya wasichana 4,000 wa shule za sekondari wilayani Serengeti mkoani Mara wamepatiwa elimu ya kupinga ukeketaji kwa mtoto wa kike. Hii ni pamoja na elimu ya afya uzazi na utunzaji wa mazingira, na lengo ikiwa ni kumkomboa mwanamke, huku wengine 1,160 wakitarajia kupatiwa elimu hiyo. Tupate mengi zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Musa John aliyeko mkoani Mara. Yanabainishwa hayo na Farida Moleli ambaye ni meneja idara ya maendeleo jamii kampuni ya Singida Grumet Fund, ambapo amesema ameamua kufanya hivyo ili kumjengea uwezo mtoto wa kike katika utunzaji wa mazingira. Tumeshirikisha shule, kwa sasa hivi tumefikia wasichana karibu 400, na tumeshirikisha shule ya Nato Secondary, kuna form 1 mpaka form 6, na pia kuna Makundusi Secondary School, ni shule mpya lakini nayo tumekaribisha. Kuna watoto 46 ambao tumewafikia leo. Lakini pia tunashukuru Mungu, tumepata wanawake ambao wamejitoa kutoka Marekani na South Africa kuja kutuunga mkono. Kuna kampuni ndogo inaitwa Brave South Africa ambaye owner yuko hapa, naye amekuja kutuunga mkono na kutupa joto. Tumefanya mbio, lakini mbio hiyo tunaita girls run, ni kuonyesha tu kwamba tuko pamoja. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuko pamoja na wasichana, yani tunawapa joto na kuwa inspire, kuwapa nguvu, kuwa motivate kwamba wanaweza, wakisimamia ndoto zao wanaweza, na sisi tuko nyuma yao. Licha ya kutolewa kwa elimu ya ukeketaji, Farida amesema kuwa wanafunzi hao wamepewa elimu ya kutunza mazingira pamoja na wanakijiji wanaokaa katika vijiji 21 vinavyozunguka hifadhi Korongo Grumet Lisefu. Tunafanya kazi na vijiji 21 vinavyozunguka Korongo Grumet Game Reserve, na katika vijiji 21 tuna program mbalimbali ambazo tunafanya nazo. Nia ni kunyanyua au kuongeza ustawi wa jamii katika maeneo hayo, na kazi ambazo tunafanya nao, mojawapo tunafanya masuala ya kutoa awareness kwenye mambo ya mazingira. Katika kutoa elimu hiyo na kutoa hamasa kwa mabinti yao, baadhi ya washiriki ambao wamekuwa kitoa elimu akiwemo Roda Vetele kutoka New York City anasema wameamua kuhamasisha wanawake kujiamini na kuendelea kusubutu kwa lengo la kupata mafanikio. Kwa upande wake, Bahati Sostenis amesema kuwa wameendelea kusaidia watoto wa kike taulo za kike ili kuwafanya kusoma kwa amani, huku mwalimu Monica Pasco kutoka shule ya sekondari Makundusi akieleza changamoto zinazowakumba watoto wa kike pale wanapokeketwa wakiwa shuleni. Tumewapa hizo reusable pads, yani pads za kutumia na kutumia tena. Kwa sababu mwaka huu tuna program mbili. Ya kwanza ni hii ya kukimbia, kwa sababu NASA na tulifanya nao mwaka jana program ya ile wanakaa darasani wanakeketwa. Na mmoja wa kutoka primary ya Kiwambogo, mwingine wa pale Makundusi, wamekimbia wakaenda kujisaidia kwa mchungaji. Lakini baada ya kuprocess wale watoto sasa hivi wako mikono salama, anaweza asife, lakini shuleni hawezi kuhudhuria masomo ipasavyo. Na pale anapogundua sasa wenzake wanajua kwamba alikeketwa, tena anakeketwa mazingira hatarishi, labda chakani wapi, kwa hiyo inafanya yani darasani wajione. Musa John, ni kushukuru sana kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara.